kama hakuna mwenyeji? Kwa nini wanataka kujichunguza wenyewe? Kwanza amechagua watu wake mwenyewe wende kuchunguza pali si kwao. Wataenda kuingia Shakahola vipi na hawajui? Jopo zima ujue halina mtu wa Kilifi County, halina pastor wa Kilifi. Kwa sisi hatuna mapasta wazuri kule? Mimi ni Mkatoliki. Padri wangu hawezi kuwa katika hiyo jopo? Kwa nini anatuletea watu kutoka kwao wende wachunguze kifo cha hizo vifo za Kilifi County? Waweke Wanyamira, si ndio? Maana Wanyamira wamekufa huko. Waweke Wakakamega, maana Wakakamega, maana waliokufa wengi ni wabara. Ni wabie wazi waliokufa wengi wakazikwa pale si wa Kilifi? Ni wabara. Asa bwana tuchagulie sisi jopo. Alafu hawezi kuchagua jopo kama hata kutolewa kwa maiti ya kujaisha. Ni nini anaharakisha uchunguzi?